Mimi ni Rose yako. Ninaishi hapa na watoto yangu saba. Hapa tuko na mwaka mbili kwa tatu. Inaenda mwaka tatu. Tuko na mwaka tatu hapa. Na tunaomba serikali wetu watusaidie. Tuko na baridi hapa, tuko na pneumonia, tuko na njaa. Hatuna namna kabisa. Njaa tena saidi. Na kwa maneno ya njaa, tunataka tu ungepata nafasi kama ni makao. Watutoe, hata ukileta chakula hapa, hujasaidia sisi. Watutoe sisi naye watuweko kwa makao. Ili sisi naye tupate kwa hapa chakula. Lakini hata ukileta hapa chakula huwezi saidia sisi. Pata sisi tuko na taabu. Mtuweka mahali pasuri, mtuweka kwa makao. Kwa sababu hata sisi naye tulikuanga na makao. Na watu wengine wako kwa hiyo makao yetu. Na sisi tunataabika. Hata mimi nikilia hapa, naona mtu kwa shamba yangu hapo. Na mimi nateseka hapa. Ninaumia nikikumbuka hiyo sasa nishika kamba nijinyonge tu. Nisiona hata mtu na kama analima shamba yangu. Serikali vile watututoa, vile sisi hatukukuwa na pesa. Wakati ya paro, hatukukuwa na pesa. Tungekuwa na pesa, tungepata shamba. Lakini mwenye alikuwa na uwezo ya pesa yake, ndiye yako kwa shamba. Lakini mimi mwenye nilikosa, ndiye niko na umia hapa. Na ninaona mtu analima tu na wanasema, wewe usubiri watakukumbuka. Wakati hilo, wakatupombalesea kwa shamba sisi. Na kumbe bado shamba sisi mio, wanatutoa tena. Tukarudi hapa. Sasa mimi kwa mambo ya shamba sisi, tumeumia. Hatuna mbele, hatuna nyuma. Lakini na mashamba yetu iko, watu wanalima na sisi hakuna. Sarakaro ungetusaidia sisi naye kwa sababu tulipaki. Waturudisha sisi naye kwa mashamba. 1050 mpaka na 80. Mwenye iko chini sana ni 40. Na mimi sikukuwa naye. Na sikukuwa na ng'ombe. Ningekuwa naye, ningepeana. Ungenipea shamba. Mwenye alikuwa na pesa, ndiye alipewa shamba. Sasa mimi nilikosa. Ungenipea shamba. Naomba sarakaro wetu, watutoe sisi naye. Kesa sisi naye bila watu wote wako. Sisi naye tulima watoto wakule. Sisi naye tulima watoto waende shule. Mtoto hako hapa, aende shule apata marks kutoka. Sisi serikali watasema na manakana kwa sababu mtoto hapa apata chini ya marks 140 ama 120. Itakuwa ni kupenda kwako ama ni maisha penye yako. Shamba, hii shamba ya mtu. Hii ni pale sasa. Hii pale ya wenyewe. Vile tunaishi hapa sasa, tumeishi sasa vile tutoka ng'ambo, tukaomba huyu mtu ya shamba hii. Akasema nyinyi kaa, lakini mnachua mahali mnaenda. Tukaambia sasa, utupea sasa, tukae, na tukikaa, ameleta ng'ombe yake tunachunga hapa. Tunachungia ye ng'ombe yake, kwa sababu hatutoe urendi. Kuna msea ambaye tumetoa anachunga hiyo ng'ombe kupareka ng'ambo, kurutisa, kupareka ng'ambo, anarutisa. Hii ni pale ya wenyewe. Maisha hapa vile unaona hivi. Tuko na maisha ile hata vile umekaa hivi baba. Hakuna kitu ya kusema atileta hiyo kitu wafunga hii mlango. Hakuna, tunalala tu hivyo. Pile mlango. Tunalala tu hivyo. Lakini tuna survive tu. Tangu mwaka tatu hiyo yote. Tuna survive tu hivyo. Lakini sasa kitu ile ninaomba. Ninaomba tu. Hata mkinisaidia vile mtasaidia sisi. Na sisi tungali hapa. Na hiyo vita mnaona anaendelea. Ninaona ni ngumu. Ninaomba tu. Kama ofisi ya rais. Mungefanya tu. Hata sisi naye tuombee nyinyi. Mfika hata hiyo ofisi ya rais. Mtufikisa sisi naye. Mfikisa hii malilia letu, mali Ruto iko. Ninachua tutafaulu. Kitu ambayo alifanya tuishi hapa, sitilikuwa kwa shamba sisi. Na hiyo watoto ni mayatima. Ninaishi na hawa. Wayatima hawa ni watoto wanne. Mama yake na baba yake walipeba kwa sababu wakati ya 2007. Hata sijashika. Walipalaka tu ifo, hata sijui walimalisia yeye wapi huko. Msee tena walimalisia huko. Lakini sasa msee ndiye walirudisha wakasika. Naomba tu serikali. Naomba tena Mungu kwa sababu mambo ya watoto hata hiyo yangu hiyo mayatima hawa. Akikuja tu mtoto nalia hapa, mimi nalia hapa na anaruti.
Nikasema niende shule paka nikaamka nikaenda shule. Nikaambia walimu jameni. Si mungeni sionee tu hii watu wote kwa sababu hata kikaa nyumbani. Mtasema hii mama amekaa wachuku yake nyumbani. Lakini sasa mnisaidie tu vile mnachua. Wanasema nataka mahindi, nataka nini, nataka na hiyo yote hakuna hata mimi mwenyewe hakuna kitu ya kukula. Sasa nikasema nitafanyaje jameni? Si mtusaidie tu.